Mara nyingi sana miradi mikubwa mikubwa ambayo inanuia kubadilisha jamii kufikia wakati ikapata vizingiti, ikapata kupingwa na mambo kadha wa kadha. Lakini mimi katika kuchunguza baadhi ya mambo na vile ambavyo yalikuwa yanakwama, nikaona kwamba kuna njia moja ambayo ni muhimu sana katika utekelezaji wa miradi ambayo inahusisha jamii kama hii. Kwa hivyo, njia ya kwanza na ya muhimu zaidi ni kuhusisha kwa asilimia kubwa wale walengwa. Walengwa hapa ni jamii. Ndio maana wale ambao wanafanya somo la sosiolojia wanasoma kitu inaitwa the bottom up approach. Kusema kwamba tukikaa mahali kama hapa, tutakula asubuhi tena, mchana, mchana tena, jioni, tutashukuru Mungu, tutaenda. Ila ile jamii ambayo inalengwa na hii habari, hatustahili pia kuwa mbali nayo sana. Kwa hivyo tukipata mkutano ama tukipata fursa ya kujifundisha hapa kama hivi, tunashukuru. Lakini tukitoka hapa, kazi kubwa isiwe ni kwamba ni sisi kupata hii habari, iwe kazi kubwa ni kwamba tufanye kazi na ile jamii. Tukihusisha ile jamii, hakutakuwa na ugumu katika kutekeleza. Lakini ikifikia wakati ambapo tukiwa tunajitambulisha pale kwa jamii na wanatuona kama wageni, wanatuona kama watu ambao tumetoka kwa planet Mars, haitakuwa ni vizuri na itakuwa na changamoto. Wataanza kutuwekea distance kama waheshimiwa, na itafikia wakati labda hata ile habari ndogo zaidi ambayo tungeipata ili tusaidie tuone kwamba ni vipi tutalinda amani mapema, imepata kupingika. Na mimi huwa nazungumza hivi kwa sababu katika Biblia mfalme Yosia alileta mabadiliko katika Yerusalemu, lakini alikwama kwa sababu moja peke yake. Yalikuwa yametoka ndani ya moyo wake, lakini hayakuhusisha wale watu. Kwa hivyo mimi niombi langu kwamba pia tuhusishe sana zile jamii ambazo ziko kule chini, kule kwa Wata na Wagiriama ambao tumesikia kule Shirango, kule Gede, pia tupeleke, twende kule tukashirikiane nao kufanya haya mambo yote. Mwisho wa siku, naamini kwamba tutafanikiwa. Asante sana.